Come in. Doctor. Yes, India. Nikona shida kidogo. Si mkubwa. Si mdogo. Sema shida. Uko chini kuna kidonda. Okay. Si sehemu nyeti. Sijui ni kuna kidonda. Unakojoa wangu kwa kidonda? Mara moja moja tu lakini niliacha. Saa zingine nakuja ikitoka. So shida ni nini? Kuna kidonda huko chini. Nilitembelea nani? Rafiki yangu wa karibu. After hapo kidonda. Ulitembelea rafiki kwa kuja na kidonda? Ni kama girlfriend. Ulitembelea girlfriend? Yeah. Ukakuja na kidonda? Safanya hivi. Yes. Rudi kwa hiyo girlfriend. Alafu urudi nyumbani. Bila ulienda, urudi nyumbani. Ndapona hivyo. Labda utapona. Jusei kukua, ukienda kwa girlfriend, na hata hiyo kuambia mtu. Na kidonda ndafanyia nini? Vile tu ulienda kwa girlfriend, unaweza topa na kidonda. Unaweza topa na kidonda. Next! Toka. Tafadhali, tafuta girlfriend. Niambia tu hata kama ni gonorrhea. We ni mgonjwa, unakufa. Toka. Toka hizi. Kidonda nafanyia nini? Enda na wasichana, utembea na wasichana huku. Toka huku. Na uze. Umse maganda fani cheke hapa. Cheke fraa.